Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best. Mkurugenzi kwa hapa nasimama kama mkurugenzi wa Deiwaka World. Ndugu wanahabari, baada ya utambulisho huo, naomba sasa tuzungumze kwa nini tuko hapa. Leo tumewaita kuwajulisha nyinyi pamoja na jamii na mashabiki wote wa muziki kuhusu kusaini mkataba wa ushirikiano kati ya Deiwaka World na Wasafi Media kwenye kusimamia promotion, yani media partnership ya concert za Bongo Flava Hanas. Bongo Flava Hanas ni concert zinazoandaliwa na Deiwaka World kwa kushirikiana na Alliance Francaise, yani kituo cha utamaduni cha Ufaransa. Ni mpango mahususi na jukwaa mahususi kwa wakongwe wa Bongo Flava. Concert hizi zinafanyika hapa Alliance Francaise Upanga, Dar es Salaam. Kila mwezi kunakuwa na concert moja kwa ajili ya mkongwe mmoja, ambapo mkongwe huyo anafanya show live na kupigiwa na bendi, ambapo always wanapigiwa na bendi ya Swahili Blues, na usiku wote unakuwa maalum, yani dedicated kwa ajili yake. Concert hizi zilianza tarehe 27 siku ya Juma mwezi Januari, na tulianza performance na Dully Sykes. Mwezi uliofuata Februari akafuatiwa mkongwe TID, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa pili. Mwezi huu Machi tulisimama kupisha Kwaresma na Ramadhani, lakini mwezi Aprili, yani mwezi huu tarehe 28 tunarudi kwenye ratiba zetu na tutakuwa na mkongwe Juma na ndio yuko hapa atazungumza baadaye. Mwenyeji au host wa concert hizi kila mwezi ni msanii mkongwe anaitwa Sugu, yani mimi hapa, na pia huwa tunakuwa na DJ Bonny Love, DJ mkongwe Bonny Love kwa ajili ya burudani zaidi na flavor zaidi za kikongwe. Madhumuni ya Bongo Flava Hanas ni kuweza kuwa jukwaa litakalotumika kutambua na kuheshimisha muziki wa wakongwe wa Bongo Flava, kuwapa fursa mashabiki wa enzi hizo, enzi za golden era za muziki huu, kujikumbusha na kupata burudani ambao wamekuwa wakikosa kwa muda mrefu na wanaitamani. Lakini pia Bongo Flava Hanas zitasaidia kuondoa pengo, yani bridging the gap kati ya zamani na sasa, yani old school na new school. Mashabiki wa zama mpya watapata nafasi ya kuona wakongwe mbalimbali na kuweza kufuatilia historia ya muziki wetu kupitia ratiba hizi za kila mwezi. Asanteni sana, karibuni sana, na kama kawaida tunawaahidi burudani ya viwango vya juu kabisa kila mwezi. Kwa wale ambao wamepata fursa ya kushiriki katika concert mbili zilizopita au hata kufuatilia kwenye mitandao, nafikiri watakuwa wanaelewa tunachozungumza. It's a real business, some real music, some real performance, ambapo wasanii wa Kongo wa zamani wanakuwa na masaa mawili kwenye jukwaa na bendi live kuonyesha mziki wao, na kwa kweli audience inakuwa iko sawa sawa sana. Kwa hatua sasa, asante sana, naomba nirudishe mic. Kwa namna ya kipekee, cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa siku ya leo. Kwa cha pili, ningependa kwa namna ya kipekee kuleta salamu zangu kutoka kwa uongozi wa Wasafi Media na mkurugenzi wa Wasafi Media kwa kutupa nafasi hii pia kuweza kukaa chini na kuweza kuangalia namna gani ambayo tunaweza tukashirikiana na Deiwaka World na kaka yetu Sugu kuweza kuwawezesha ma legendaries wetu wa Bongo Flava kuweza kutambulika zaidi katika kitu ambacho walikuwa wamekifanya before. Ningependa kuongelea mambo matatu makubwa kwa nini Wasafi Media tumeamua kujiunga na hili jambo na kwa nini tunataka tuliweke liwe ni jambo kubwa, ikiwezekana liwe jambo la kitaifa, bwana Sugu. Kwenye media kuna dhana kuu tatu: kuelimisha, kuhabarisha, kuburudisha. Sisi kama Wasafi Media tunaelimisha, tunahabarisha, tunaburudisha. Kwenye burudani pale
hauwezi kuongelea burudani ya Tanzania usipotaja neno bongo flavor. Kuna miziki ya aina mingi sana. Kuna taarab, kuna zuku, kuna sebene, lakini kuna singeli, lakini kuna bongo flavor. Na huu ndo muziki ambao kwa namna moja au nyingine Tanzania umeweza kufungua mianya ya vijana wengi sana. Wengine walikuwa vijana, wengine sasa hivi wameshakuwa watu wazima, wana mafanikio kama ndugu yetu hapa bwana Sugu. Tumeona mafanikio mpaka ya kinchi sasa, mpaka bungeni. Hiyo ni kwa sababu tu ya muziki wa bongo flavor. Na wengine wengi, na mpaka sasa hivi tuna kiongozi wetu naibu waziri Mwana FA. Lakini chimbuko kubwa ni bongo flavor. Kwa hiyo tukasema sisi ni kina nani tusiweze kulitambua na kuliweza kulipush hili jambo kwa ukubwa ambao unatakikana. Tukasema ngoja tuje tukae chini na kaka yetu tuweze kuona tunaweza kuweka mkono wetu vipi kama Wasafi, ili dunia itambue kwamba hata hawa unawaona sasa hivi kuna watu waliwachongea barabara. Narudia tena, hata hawa unawaona sasa hivi kuna watu waliwachongea barabara. Na imekuwa ni dhana potofu sana ya kusema yule legendari amefulia, yule legendari hana kitu, yule legendari muda wake umeisha. Mziki hauishi, mziki unaishi. Mziki unaishi, mziki hauishi, mziki unaishi. Kwa hiyo lazima tulitambue hilo. Sisi tukiwa kama Watanzania tunajua hapa kabisa, tunawaona wasanii kama kina Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba sasa hivi wanapiga show za kimataifa, wanashirikiana na wasanii wa kimataifa, wamefika mbali, wana mafanikio makubwa. Wengine wamefungua media kama zetu sisi. Mkurugenzi wetu ni Diamond Platnumz. Tuna radio, tuna TV, tuna Wasafi Bet, tuna makampuni mengi, lakini chimbuko ni bongo flavor. Sasa wale watu ambao walikuwa nyuma ya hawa watu wenye mafanikio hayo makubwa na hatua kubwa bongo flavor iliyopiga, kwa nini wasipewe heshima yao ambayo inastahili? Na heshima tu sio kumwambia tu mtu na kuheshimu. Heshima lazima uonyeshe, dunia nzima itambue kwamba yule mtu kwenu ana umuhimu gani. Kwa sababu iende ikawa sasa hivi hawa wasanii wote ambao wamefanikiwa na ambao wanachipukia kufanikiwa wana watu nyuma yao. Lakini kama waliwaangalia watu, kwa nini wale watu wasiheshimiwe na wao wakaweza kupiga step? Au kama walikuwa kwenye era ambayo haikuweza kuwapa mafanikio kama sasa hivi utandawazi ulivyoendelea, kwa nini sasa hivi kwenye utandawazi ulivyoendelea tusitumie huo utandawazi kuwarudisha nao watengeneze hela kwenye utandawazi ulioendelea? Lazima tujifunze kuheshimu hilo. Kwa hiyo sisi kama Wasafi tuliona ni fursa ya kipekee kuungana na mkurugenzi wa Deiwaka, mwanamuziki muasisi wa bongo flavor, na nadhani ukiongelea mziki wa bongo lazima muongelee Sugu. Kwa hiyo tunaamini kabisa tuko kwenye mikono sahihi na hatutoweza kufeli kwa sababu tuko na muanzilishi, muasisi. Kwa step tutazopiga ni step ambazo alikuwa anazitegemea kwamba baada ya muda fulani lazima tuje kuwaheshimisha, ambao iende ikawa wengine amewaacha kimaisha, iende ikawa wengine wameachwa nyuma kimuziki kutokana na muda, lakini huu ndo muda sasa. Na sisi kama media especially ni moja kati ya media ambazo ni changa lakini sio changa sana, tuna miaka 5 sasa hivi, tunalitambua swala hilo kwamba tuna watu ambao waliweza kutufundisha shughuli ambazo tunazozifanya sasa za kiburudani. Wengine wengi wetu tulikuwa mashuleni wakati tunashuhudia wasanii kama kina Juma wakiweza kuperform kwenye matamasha makubwa, matamasha na wasanii wakubwa. Kabla ya wasanii wakubwa wa sasa hivi hawajakutana na wasanii wakubwa, lakini kulikuwa kuna wasanii wakubwa walioweza kukutana na wasanii wakubwa hapo kitambo. Kwa hiyo niseme tu tuna furaha sana na tunaahidi kwamba tutakuwa bega kwa bega. Na cha kuongezea tu ni kwamba tuna promotion plan kubwa kama Wasafi ambayo nadhani mtajionea, na hii partnership itaenda kuzaa matunda makubwa sana, kwa sababu sisi watu wanatuitaga, tuna msemo wetu kwamba Wasafi hatuna jambo dogo. Na ukishirikiana na muasisi wa bongo flavor kama Sugu, yeye mwenyewe ni jambo kubwa. Sasa na Wasafi kama tuna mambo makubwa, ujue hapo, unajua bomu ambalo linaenda kutokea hapo ni la aina gani. Kwa hiyo nitoe tu shukrani za kipekee kwa waandishi wa habari mliofika hapa kuweza kurecognize kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja kuendelea baada ya kuona tu logo ya Bongo Flava Hunters, logo ya Deiwaka na logo ya Wasafi, mkajua tu kabisa kuna jambo ambalo
litaenda kuheshimisha tasnia yetu ya burudani, na huu ni mwanzo tu. Niwaahidi kwamba vingine vingi hatuwezi kuviongea kwa sasa, tungependa vingine viwe kama surprise, kwa sababu unajua sometimes Mtanzania inahitaji umfiche kidogo ili afurahi pale unapompa kikubwa. Kwa hiyo vingine vingi vinakuja, tuna mipango mingi, mipango ya kuwawezesha hawa watu ambao tutakuwa tukifanya nao hizi project. Kama alivyosema walianza kina TID, lakini leo mezani hapa tuko na Kiroboto, Kibla, Saa Nature. Ukiongea tu hilo jina nadhani kwa wanaoelewa wanaelewa, kwa wadau wa muziki wanaelewa. Na kwa kumalizia tu ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kuwakaribisha wadau tofauti ambao mnajua kabisa hawa watu wanahitaji kuheshimishwa. Huu muziki wetu wa Tanzania unahitaji kuwa recognized worldwide, kama logo ya Deiwaka inavyosema, this is a worldwide thing. Tuwape support, na sisi kama media tutawapa support wadau, tuweze kuwajulisha wananchi kwamba nyinyi ndo mnahusika kwenye kutoa support ya kitu hichi ambacho kina baraka ndani yake, kwa sababu tunaamini kwamba ni step ambayo itaenda kuheshimisha nchi yetu ya Tanzania. Kwa kusema hayo, ningependa kushukuru Watanzania wote ambao labda kwa namna moja au nyingine mnatuangalia sasa hivi kwenye vyombo hivi vya habari, na kuomba support yenu ya kuweza kuwa mnahudhuria kwenye matamasha yetu. Siku ya tamasha, nadhani tamasha ambalo linaloenda kufuata hapa baada ya Kwaresma ni tarehe 28. Kwa hiyo tutegemee makubwa, tutegemee surprise kibao. Ukishasikia Wasafi basi jua kuna surprise kibao, kuna makubwa kibao ambayo yanaenda kutendeka. Asanteni sana kwa kuweza kunishukuru. Nitasubiri maswali hapo baadaye, kama nilipoomba maswali yacheze kwenye cycle ya topic ya leo. Kwa hiyo nashukuru sana. Asante sana. Yes, asante sana mkurugenzi. Asalamu alaykum ndugu zangu. Mbona muitikii? Ukiitikia una Okay, sasa mimi nadhani yote yameongelewa hapa katika jopo la watu wazima, watu ambao wameenda shule. Mimi sio mwongeaji sana. Nadhani mimi nitakupa na ndugu zangu kuburudisha. Au sio bwana? Tunataka tuwaoneshe old school kazi yake tulioifanya toka mwanzo na sasa hivi. Watu walikuwa hawajui Juma Nature hata siku moja hajawahi kupanda jukwani akapiga live band. Sasa nataka niwafundishe kwamba Juma Nature ni mtu aina gani. Nitakuwa na TMK wazee wa mapanga shasha. Hizi ndo zetu. Wazee wa Mpululu Mpalala ndo ngoma zilizotawala. Tuko Deiwaka, niko na Mistari hapa. Atuchomagi mwindi kwa tochi. Sisi zetu tukufanya kazi tu. Hizi kazi ndo kila kitu. Watu wengine nadhani kwa kufanya sisi kazi kama hizi za wakongwe, na imani kabisa wale wakongwe wenzangu hapa kama kina Feruzi kina nani, zamu zao zinakuja. Hii ni zamu ya Juma Nature Kiroboto msitu wa Vina. Kwa hiyo mimi nawakaribisha mashabiki zangu wote waje. Inaniuma sana nikifikiria uwaga ninalia, inaniuma sana kila ninapofanya linakosekana, inaniuma sana hata watoto dogo wana. Nimesema zali la mentali limetokea wakati mimi na njaa. Bwana, kuna madude mengi sana kwa sababu masaa mawili ujue usitukulie kipoa poa. Bwana, karibuni sana ndugu waandishi wa habari. Kwanza naomba kuwashukuru ndugu zetu wanahabari kwa kujumuika nasi kwa wingi namna hii. Kwa kweli inatia moyo, na napenda kuwakaribisha Alliance Française. Alliance Française ni kituo cha utamaduni, na miaka yote kimekuwa kikihamasisha sana sanaa, utamaduni, historia, na kutengeneza platform kwa ajili ya mambo yetu ya utamaduni. Kwa hiyo safari hii tumejiunga na ndugu zetu wa Deiwaka, na nashukuru pia na ndugu zetu wa Wasafi tuko nao katika kulifanya jambo hili kuwa kubwa na kubwa zaidi. Na kwa kweli kimsingi mimi binafsi naweza nikasema kwamba ni kama jambo ambalo limechelewa pengine hata kwa decade nzima. Yani hichi ni kitu ambacho pengine kilikuwa kiwe kinafanyika miaka 10 iliyopita. Kwa sababu tunajua kabisa kwamba Bongo Flavor ni mziki mkubwa, ni movement, ni utamaduni kwa mapana yake, ni lifestyle. Sasa hauwezi kuwa na utamaduni ambao
hauna historia na hauna namna ya kurekodi historia yake yenyewe, kwa sababu kila miaka inapokwenda kuna vizazi na vizazi vinakuja, na vile vizazi vinatakiwa kujua kwanza tumetoka wapi ili viweze kuona jinsi ya kwenda mbele. Kwa hiyo nimshukuru sana Sugu kwa kufikiria idea hii, kwa sababu kama nilivyosema ni idea ambayo kwa kweli imechelewa, lakini hatuwezi kusema sana imechelewa kwa sababu tuko hapa kuliongelea jambo hilo. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa nataka tu kuwakaribisha hapa Alliance Francaise na kuwahamasisha mjitokeze sana tarehe 28 kumuona Nature. Nadhani wote meza hii tuko excited sana kwa hiyo concert, kwa sababu ladha tutakayopata ni ya kipekee kabisa, ukizingatia kwamba ni live band na tunaweza tukasema ndo kilele cha sanaa. Kwa hiyo karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Na washukuru sana akina Dewaka na Wasafiri sana kwa sababu Alliance Francaise tunasupport sana utamaduni na sanaa na leo ni siku ya historia na ni muhimu sana and sawa. So asanteni sana na ni muhimu sana kwa sababu live music muhimu, lakini pia media. Kwa live music tunahitaji media. Sasa nimeona leo ni mzuri na alafu concert hili itakuwa na live musician, na nafikiri kwa bongo flavor ni kitu pia muhimu na kitu, kwa sababu live music inaleta vibes nyingine na inaleta flavor nyingine. Sawa. Asanteni sana. Asante. Wakongwe tumekuwa tukipata heshima, lakini mara nyingi kibishi sana, ni kama yani mpaka uwe taita, mpaka uwe hivi, yani sio kwa kazi uliofanya nyuma, kwa position yako ya sasa hivi, kwa status yako ya sasa hivi. Kwa hiyo hata kama heshima ilikuwa imetoka, lakini ilikuwa haiko sawa sawa ile inayostahili. Nikaona kwamba pengine labda hatujaweka hayo mazingira ya watu kuheshimika. Labda watu hawaheshimu kwa sababu hawajui, hawana kumbukumbu au hawana historia. Na ndio maana tukaona sasa tuweke hii concert ili kuwakumbusha watu sasa keep history, ili watu wajue kwamba huyu mtu kwa nini anastahili kuheshimishwa na kwa nini anaheshimishwa. Hiyo ndio cha kwanza. Cha pili, eneo yes ni hapa kwa makusudi kama ulivyosema, hii ni swala la sanaa na hichi ni kituo cha sanaa na utamaduni. Kwa hiyo hapa tuko mahala pake. Audience hapa ni watu around 400, wakizidi sana 500. Haijawa kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Tunayataka hiyo crowd kwa sababu hatuko zaidi kwenye quantity, tuko zaidi kwenye content. Sio hata hivyo ni quality. Tunachotaka hapa ni ile content, ndio tunaitaka, ili content ile iwe shared na dunia, sio tu na ile crowd ya watu 1000, 2000, 3000 watakao kuwepo hapo. Tunataka hii content iwe shared na dunia kwa faida ya muziki, kwa faida ya mkongwe mwenyewe na kwa faida ya sanaa ya bongo flava kwa ujumla. Kingine umetaka kujua, yes kuna kiingilio ambacho ni shilingi 20,000. Sasa unaweza ukaona hapo kwa kitu tunachokifanya na kiingilio chake. Kiingilio 20,000. Hata tukiwa sold out tuna 8 au 10,000,000. Na ndio maana mkurugenzi ametoa wito kwa supporters, sponsors na everybody kuja kutusupport, kwa sababu kitu ni kikubwa kuliko revenues zinazoweza zikapatikana kwenye gate. Kwa hiyo ili kupata ile content ya level international, quality international tunayoitaka, ni lazima tutarajie kupata supporters wengine kupitia sponsorship mbalimbali, na ndio maana Wasafi wameingia ili kutusaidia kupushi katika eneo hilo. Orodha wa wasanii ni mmoja kwa kila show, kwa sababu huwezi kuwaheshimisha watu wawili usiku mmoja. Kama tulivyosema, ni kwa ajili ya kumheshimisha msanii mwenye mwezi wake. Kwa hiyo kama mwezi huu ni wa Nature,
my brother ni yeye, na utaona vurugu zake zitakavyoanza kuanzia saizi kwenye program mbalimbali. It's gonna be all about Juma Nature, mpaka ule usiku ni wa Juma Nature. Yeye ndio ataangalia kwamba nilifanya wimbo fulani featuring na artist fulani, wimbo fulani nilifanya featuring na artist fulani, atawaalika wale labda kupiga ile nyimbo, kama ambavyo ilitokea kwenye show iliyopita ya TID. Naibu waziri siku 5 kabla hajateuliwa, hii shughuli na mavumba, siku 5 kabla hajateuliwa alipanda kwenye stage kwenye show ya TID, kwa sababu kulikuwa na nyimbo alifanya na TID. Kwa hiyo usiku uko dedicated kwa msanii mmoja afanye yale yote ya kutoka moyoni mwake, mwilini mwake, akilini mwake, kuwapa mashabiki wake wa dunia nzima kitu ambacho wamekimisi kutoka kwake kwa muda wote. Idadi ya watu ambao imetajwa very sure na promotion ambazo zinafanyika na social media lazima tutakuzana huko. Kwa TV katokea sasa kwamba watu wamefika, lakini bado kuna wengine wamefika wanaweza kupata nafasi kubwa kwa tunaona kama kwa ajili ya kuwa nje wasanii mwanzo kaza hilo litakuwa ikiisha itakuwa sold out. Ndio kwa kawaida, kwa sababu unaweza toka peleka kwa mkwara wao madogo wa Wasafi, unaweza ukapeleka hata stadium ukajaza pia. What you gonna do? Kwa hiyo ikiisha itakuwa ni sold out. Huko mbele watu wanatoa ushauri mbalimbali, lakini tunafanyia kazi ya sasa kwanza. Huko mbele watu wanasema vipi mkiwa mta adjust vipi? Tunaweza tukaadjust hata ku raise kidogo, kwa sababu wako watu ambao wanakuja kwenye hizi show, wanakuja wananifuata mimi, wanasema brother, tunaona kama tunakaba, unatupa show ya milioni kwa 20,000, tutakuwa tulipe kiingilio milioni 1. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kuadjust hilo swala, kuliko tu kusema kwamba tuongeze ukumbi au tuongeze siku. Zikiisha zitakuwa sold out. Na tunaanza kesho. Mimi swali langu ndio kwa Kongo. Umeandaje mzuri sana. Bado nahisi tungetegemea labda utakuwa na maendelezo. Tiadia maperformance wameshamaliza, anakuja perform Juma Nature. Wanamaliza, atakuja msanii mwingine, wanafanya na maliza, au baada ya perform kuna project nyingine au kuna issue nyingine ambayo wanajiandaa kwa ajili ya kuendeleza hiki ambacho wanaperform na acha hapo tunaendelea na lisi au nini kinaendelea? No, kwanza huko mbele tunapokwenda itakuwa kupanda kwenye hili jukwaa, hata kama ni mkongwe itakuwa ni deal sana. Yaani ndio maana tunataka kiwe kitu kikubwa, ili kwamba iwe mtu akipanda akishuka, hata kama kulikuwa na vitu vidogo vidogo viwili vitatu vinasumbua, basi viwe vimekuwa solved baada ya kupanda kwenye hii show. Mfano sasa hivi tunalipa, mimi napenda kuwa wazi, sasa hivi tunawaomba hao wakongwe watu support washiriki katika kitu for just 2 million, lakini nia yangu mimi nataka hawa jamaa wanisaidie kupull sponsors, ili artist akipanda kwanza awe anatoka na at least 10 million, ili kwamba hata kama ana gari limeharibika, akitoka kwenye show mnamuona amerudi barabarani kashatengeneza gari yake. Kama ana business yake hata ya banda la mitumba, akitoka hapo aende kuongeza hata balo 10, 5. Kama ana garage aende kuongeza toolbox, aende kununua jeki za kisasa, yaani akaboreshe, awe na uwezo wa kuboresha biashara yoyote anayoifanya. Lakini pia ukiacha monetary value, tunatoa nini zile zinaitwa plaques. Tunatoa plaques, ngao proper kabisa, ambazo zimetengenezwa proper, zenye hadhi, ambazo msanii ya kumtambua, na imeandikwa kabisa kwamba hii ni tuzo kwako, tunakushukuru na kutambua mchango wako kwenye muziki wa Bongo Flava na sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo zile plaque pia zinaenda kukaa sebuleni maisha inshallah, mpaka wajukuu wataenda kuziona na watajua kwamba mchango wa babu yao ulikuwa ni upi katika muziki wa Bongo Flava au muziki wa Bongo kwa ujumla. Hongera sana. Yes.